Hello my good people, welcome back to my YouTube channel. Ni furaha tele kwake mama mzazi pale ambapo anapata fursa ya kumnyonyesha ama kuwanyonyesha watoto wake. Na imekuwa jambo la furaha sana hasa kwa kiwambo ashili mpenzi wenu Nicholas Kioko baada ya kupata hiyo fursa na kuwanyonyesha watoto wake ambao ni Roman na Romeo mara ya kwanza. Kama mjuavyo umuhimu wa breastfeeding uwezesha mama kuwa na ile connection na watoto wake na pia huwa the right of motherhood ambayo mama uweza kuexercise. Jambo la tatu kuwa ni mama uweza kumpa ama kuwapa watoto wake madini muhimu ambayo uwezesha watoto kudevelop na kuwa na afya njema. Leo imekuwa ni siku ya furaha tele hasa kwa Wambo Ashili kupata hiyo chance na kuweza kuwa breastfeed watoto wake. Pia tukuwacho nyuma tumeweza kuona pale Nicholas Kioko akimuonyesha mkewe mapenzi tele hasa pale anapomsugua miguu. This family is so good. I'm telling you, this couple are the best. We wish them all the best and wish God to give them strength and to give them wealth to support their kids. That's all for today, guys. Thank you for watching. If you have any comments, please don't forget to comment and like, and also subscribe, and don't forget to click the notification bell.